Hivi kiongozi, kwa nini vijana wako siku hizi siwaoni na sioni wanafanya kazi na sielewi wamepotelea wapi? Kwa hivi, ukiona mbwa imeanza kumbwekea mwenye mbwa, ujue kuna sehemu mbwa inapata chakula sehemu nyingine. Sasa hilo sio tatizo, ni vitu vya kawaida. Ndio. Wafanya au wasifanya watajua wenyewe, lakini ndio kwanza kwenye mahusiano unaanza kukuta mke au mume amuelewi mpenzi wake au mke wake ndio sababu kuna sehemu anapitishwa ndio au anatoshelezwa kwa jitahidi kuwatosheleza watu na ulio nao ndio hizi siku ukiona kuna tatizo ndio ugundua kwamba hapo na sehemu ni kweli ndio kwao nataka kuniambia kwamba wewe katika mbwa wako kuilisha dakika za mwisho ukafeli, akaja mtu mwingine akailisha ikawa ina shiba zaidi na ilipokuwa inakula kwako, kwa saizi inakula inashiba vizuri na nenepa inaanza kukubwekea tena wewe mhusika uliyoifanya iwe mbwa. Wala hakuna chochote, wengine ni ulikuwa wazazi wao hawaja kukimbisha tabia, wengine wana tamaa wanataka maisha shortcut. Ndio. Wengine ndio ndivyo walivyo, yani huwezi kufanya chochote, yani ni sawa. Ndio. Yani wanataka kugeuza tuseme. Ndio. Ndio. Nyeusi kuwa nyeupe. Na nyeupe kuwa nyekundu. Nyeupe kuwa nyekundu. Au sio? Yaani wengine ni automatically, yani viko vina flow kutokana na matatizo yao, labda back of the day huko nyuma. Ndio. Kuwa na hawafundishi kuishi vizuri na watu. Hawajafundishwa kuishi vizuri na watu. Sasa let's say mwalimu anamwambia mwanafunzi. Ndio. Uingie darasani mapema. Ndio. Fanya kazi vizuri na zakufa. Ndio. Mwanafunzi anakaa chimbo. Anakaa chimbo. Wewe unaona hiyo tatizo ni la mwalimu, tatizo ni la mwanafunzi. Tatizo la mwanafunzi kwa sababu si anamfunza maisha ya baadaye, ajifunze maisha ya baadaye. Basi. Kwa hiyo jamani, nahisi mmemsikia kakaangu hapa anawaambieni jamani, tunakotoka tusisahau na tunakoelekea tusisahau tulikotoka. Jamani, tujifunze maisha, tujifunze kuishi na watu vizuri. Asante.